Baada ya cha ngombe kuwafikia, sasa ni zamu yenu mkuhungu. AFM tumewafikia. Tukapiga hodi kwanza, hodi mkuhungu. Tunawakaribisha sana AFM. Kwa jina naitwa Daudi Mkandi, ni mwakilishi wa wananchi kwa maana ya diwani wa kata ya Nkuhungu. Kata ya Nkuhungu ni kata ya wastaarabu. Ninachowaomba wananchi wa kata ya Nkuhungu, AFM iko mtaani kwetu, iko kwenye kata yetu. Naomba tushirikiane nao. Sasa bas, hii ni wiki ma champion wa Nkuhungu. AFM tumewafikia. Mwendo ni ule ule. 92.9 AFM Nkuhungu. Kuwa tofauti.